Tayari. Fumau mashairi. Tumefika salama twamshukuru Jalali kutoka Dar es Salaam mpaka Rwanda Kigali. Amina. Kwa hiyo wananchi tupo vyema tunalisubiri boli. Amina. Sisi tuko vyema wananchi tumejipanga tunasubiri tukakiwashi baadaye kesho hiyo. Kesho tunaenda kufuta madhambi wa kumuona Pakam Soswa, tunaenda kuongeza thawabu kwa kumuona Max Sengeli pia. Kwa hiyo wananchi tumeshajizatiti. Inshallah. Niambie ndugu yangu, Yanga unaionaje? Of course niko wazimu kwa mashabiki hapa, ndio naongoza msafara wa alzini ni mimi hapa. Kwa niko na familia yangu, niko hapa na waziri wa maji, Chibe Tindu, tuta mama Saidi. Sasa kwa kipekee tuko mpakani Nyamaolo au Lusumo. Lusumo. Hapa panaitwa Lusumo hapa mpakani. Tunaenda Kigali kwa jambo moja tu, tunaenda kufanya kazi ya Watanzania. Kazi wa Tanzania ni moja tu, ni kuli na ushindi. Sisi ndo tumepewa bendera ya nchi kuenda kupeperusha. Sisi ni mabingwa wa nchi. Kwa mabingwa wa nchi lazima tukaoneshe ubingwa wa Kigali. Yaani tunapiga nje, ndani, nje, ndani. Notebook ni muhimu wewe. Wewe mbona unayo? Hakikisha una notebook brother. Tunaenda Afrika Mashariki kwenda kuungana brother. Hakikisha una notebook. Notebook ni muhimu. Unaandika majina. Sio unanielewa? Majina ya nini? Eh? Majina ya nini? Ah, ya kumbukumbu. Sababu tunataka ujue fulani alikuepo, fulani alikuepo, fulani alikuepo. Pakome watatupa watatupa ushindi uwanjani. Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umuite Pakome zwazwa. Bani anataka taya nini mtu mwingine. Kundi kama ini estana zine dine zidane. Ukimpima die ni Ronaldinho mtupu. Natuma sera mgeni Zambia huko. Sasa tata tuambie viti maalum. Jo, viti maalum. Apo Yes. Au ya mimi siwezi kukaa bila kuangalia Yanga.